Watoto wetu watakuwa salama wakirudi shuleni. Na kwa sababu pia tunawahitaji shuleni pia wasije wakakaa nyumbani sana. Tunakumbuka fika kwamba wale watoto ambao wako darasa kidato cha 4 walikuwa pia na changamoto pale wakiwa darasa la 8. Walipatwa na COVID na wakakaa nyumbani sana. Kwa hivyo tunapata afueni kwamba watoto wetu watarudi shuleni. Na kwa hivyo hii juhudi ambayo tumekuwa tukifanya leo, shughuli ya leo imepata mazao kwamba sasa tutapata watoto shuleni juma lijalo na kutakuwa na pesa ya kuwaelimisha. Na tumeshukuru na tutaendelea kuchunga watoto wetu wakifuka mto wakienda shule. Kwa sawa hazijaharibika sana, lakini kwenye kumeharibika tunajua serikali itatushikiria. Kwa shule Jumatatu niliona ni sawa sawa, kwa sababu watoto wako nyumbani na tena wanaradarada hivi hivi tu, lakini wakiwa shule wana gain.